kuweka. Former vice president, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki. Kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. And you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana pole pole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumuombea kura huko kwa marais. Pia yeye apata nafasi, akipata tunamuombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafuta urafiki na kila mtu na kila Mkenya. Na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, musiingilie kiongozi wengine wote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama wa Kenya. Kwa sababu tukikaa namna hiyo, tutakaa vile Mungu anataka.